Musungu KTN. Mtazamaji, sasa ni rasmi kwamba tarehe 15 Agosti mji wa Eldoret utapandishwa hadhi na kuwa jiji la tano hapa nchini. Haya ni kwa mujibu wa taarifa kutoka Ikulu ambayo iliwasilishwa na gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jonathan B, ikiahirisha hafla hiyo ambayo ilikuwa imepangiwa awali kufanyika Alhamisi hii ya tarehe 8 mwezi Agosti. Elvis Kosgei na maelezo zaidi kutoka mjini Eldoret. Awali ilitangazwa kwamba hafla ya kupandisha hadhi mji wa Eldoret kuwa jiji la tano ingefanyika tarehe 8 mwezi wa 8, ile mawasiliano kutoka Ikulu ya Rais yameiratibu tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2024 kuwa siku rasmi ya kupandisha hadhi mji wa Eldoret na kuwa jiji. Ladies and gentlemen, following the communication from the office of the president, the confirmation of city status to Eldoret municipality has been postponed for a week from August the 8th, 2024 to August 15th, 2024. I call upon the great people of Uasin Gishu to continue working with the county government towards making the great and historic event. Baadhi wamehoji kwamba imehairishwa kutokana na tamasha za kitaifa za muziki zinazoendelea mjini Eldoret, hivyo kuiweka sambamba na tuzo za hala. Over the past few months, my administration has been working tirelessly to ensure that every aspect of this historic event is executed flawlessly. Tayari maandalizi yanaendelea, huku baadhi ya wakazi wakiwa na matumaini makubwa. Msukumo wa Eldoret kuwa jiji la tano umechochewa na kuboreka kwa miundo msingi, kilimo, hospitali za kisasa, taasisi za elimu na hata uwepo wa uwanja wa ndege wa Eldoret. Elvis Kosgei, KT News, katika kaunti ya Uasin Gishu. Kwingineko, zaidi ya wanawake wadogo 90 kutoka familia maskini